Niko sawa. Daktari. Tulikuwa tunamuulizia mgonjwa fulani. Pengine mkinipatia jina lake labda naweza kusaidia labda ward aliyopo. Yoitwa Linnet Santana. Na ameletwa hapa kwa sababu ya jeraha la risasi. Najua mbali na kuwa daktari wa dharura, nimekuwa hapa kuhakikisha Linnet anapata usaidizi madhubuti. Anaendeleaje? Well, risasi iliingia sehemu hatari sana na imevunja veins ambazo zinapeleka damu kwenye moyo. Poleni sana, na hofia alikufa njiani kabla kufikishwa hapa. Itabidi niandike ripoti kwa ajili ya uchunguzi. Unajua hii ni kesi kubwa sana. Daktari, usitake kujitia kwenye uji wa moto pamoja na familia yako. Hii kesi ni nzito sana zaidi ya wewe. Tunajaribu kusema hivi. Sisi hatuna ushahidi wa kuwapatia mapolisi. Alafu pia hili jambo linaweza kuhatarisha maisha yetu. Kwa sasa hakikisha tu unahifadhi mwili wake vizuri. Jaffar, hebu rudi hapa. Yaani wewe uone kama ni hatari. Sisi tuenda wapi wakati mwili wa Linnet bado uko pale ndani? Jaffar, mimi sina muda wa kupoteza kabisa. Hapa sipaondoki Jaffar mpaka umalizane na yule mwili ule hawarakwa. Nataka nitoke niende nikaendeleze kazi zangu ambazo nilikuwa nimezianza. Basi usitie shaka Alisa. Hata huko huko ninakokupeleka kuna uhusiano mkubwa sana na hiyo kazi ambayo unataka kuanzisha. Haya, ingia ndani ya gari. I'm a Linnet Jaffar Haze. Something like that. Okay. Linnet Santana. Linnet Haze. Okay. Okay. Proceed.
Utaningoja hapa. Daktari, niko hapa parking tayari. Sawa. Bwana Jaffar, pole tena sana kwa msiba. Shukran, shukran. Ila msiba huwa ni ile siku ya kwanza tu unapopata habari kwa umeondokewa. Baada ya siku kama hivi, moyo unakubali kuwa msiba ni sehemu moja wapo ya maisha. Hapo ni sahihi kabisa. Anyway, ni vizuri nimekuona. Ule mpango wetu umekuwa successful. Mpango? Eh. Si ulimtuma mtu kuchukua mwili wa Linnet. Hata atukusumbuana mpaka kanipatia maana yangu yote. Gani tena unamzungumzia? Mbona sikuelewi daktari? Eh, Jaffar. Si mtu mwenye makamo kama yako hivi, asili ya Kindi. Mimi sijamtuma Mhindi, Mwarabu wala Mchina kuja kuchukua mwili wa Linnet. Niliposema iwe siri, nilitaka iwe baina yetu. Lakini alikuwa na ushahidi kwa ni wewe ndio ulimtuma. Hata alikuwa na ilani yako. Hata alinionyesha ujumbe mfupi ulitumwa kwa simu yake rununu. Kwa ni wewe ulimtuma? I think SMS ilisema aje achukue maiti afanye cremation. Si hivyo ndio maiti yanafanywa zile siku na kesi? Kupoteza evidence. Jaffa, nini? Sikiza, nina mtoto mkubwa. Nitaanza kumwambia vipi kuhusu kifo cha mamake, ila hali hata kaburi lenyewe hatoliona. Jaffa, you need to relax. Kuna CCTV hapa. Alikuja na nani wewe mwindi? Haya, twende hadi mocha leo kanipatie mwili wa Roy. Alichukua mili yote miwili. Nikuulize swali. Alikuja na nani huyo mwindi? Kidize kifupi hivi. Ndevu nyeupe. Fupi nyeupe. Mnaniambia hata mwili wa kijana wangu pia mmempatia huyu this mysterious Indian guy just because alikuwa na text message? Nakuuliza swali. Bwana Jaffar, samahani. Na huyu mzee mnayesema alikuja naye alikuwa anaitwa nani? Haze. Hakutupatia majina. What? Mnafanya kazi gani hapa? Mnawezaje kuprocess miili bila kujua mnampatia nani? Really? Lakini bwana Jaffar, si wewe ndio ulisema tufanye mambo kimya kimya? Ndio nilisema, lakini ulinisikia nikitaja jina la Roy popote. Lakini najua mwili wa Roy umekuwa processed vizuri. Sawa, haraka basi. Nataka kujua ilikuwaje ikawa familia yangu haikuhusishwa. Fast.
Ruby, mama kuikuwa pembona hajafika paka sasa. Misi jui. Misi niloacha nyinyi mkiongea siri zenu. Na ulivotoka tu Natasha pia akafuatia. And just to be clear. Kama hizo siri zenu ni kuhusu Linnet, just know. Najua Linnet amekufa. Look, Ruby, I can explain. There is nothing to explain. Hii ni wazi kuwa hamtujali, wewe na mama. Namhurumia sana Amelia. Yani ana wazazi makatili kama nyinyi. Sikiliza, Ruby. Mimi ninachotaka sasa hii ni mwili wa brother wangu. Na trust me, nikimalizana na mazishi, I'm done with you too. Okay. There is a problem. Nani mwingine anayejua kuhusu kifo cha Roy? Mwili haupo, umekuwa cleared. Mr. Jaffar, jana nilikuona hapa. Na nilipojaribu kukupatia pole zangu kwa kumpoteza kijana wako, ulikana kabisa na kusema kwamba it's wrong family. Nashangaa sasa hivi uko hapa tena. Tena unatafuta mwili wa kijana wako. Istoshe, ofisini kwangu kuna Carlos naye kakwamia huko. Naye pia anatafuta mwili wa dada yake. Lakini nini kinachoendelea? Daktari, angalia. Msiba ulifanyika ghafla na Bwana Jaffar hapa amechanganyikiwa tu. Naona Bwana Carlos na Bwana Jaffar wote walikuwa wanatafuta mwili na yote imekuwa cleared. Bwana Jaffar, niko na dakika moja tafadhali. Angalia, Bwana Jaffar. Itabidi ujikaze kiuno. Unajua mwili tayari ushachukuliwa na mmoja wa familia. Na naona itakuwa bora zaidi ukishughulikia hili jambo nyumbani. Ndio mtu asijue nini kinachoendelea. Ama sote tutaingia kwa balaa.